niombe mwezi uwe mwezi wa vurugu ndani ya kanisa hili. Tufanye vurugu za kiroho kwa namna ambayo si ya kawaida. Tumebakiza miezi 6, tunasio 6 tena ni 5 kumaliza mwaka. Hujatimiza malengo, habari njema haijafika nyumbani kwako. Nataka ufanye vurugu, umdai Bwana kwa madai ambayo yanaweza kainua kesi za kiroho. Yaani ona kwamba Baba, hii ni nini? Sielewi. Yamkini ina tatizo mimi, yamkini kuna kosa nimekosea, labda kuna mahali sijakaa sawa. Baba, ninakusihi unieleweshe, unijulishe ni mahali gani ninapokosea. Sawa? Wewe mnganganie tu Mungu kwa namna hiyo. Na nimekuambia tatizo la kanisa la nyakati tulizo nazo, limepungukiwa macho, halioni. Jumani niliwafundisha nikamwambia shetani analiogopa kanisa. Mwambie jirani yako shetani analiogopa kanisa. Walipomwogopa Samson kwa sababu walijua ni mtu mbabe, waliweka vikao vingi, walijadili, walichanga mpaka pesa. Kila Misri achange kiasi chochote kile, zipatikane mabilioni ya pesa ili auliwe mtu mmoja anaitwa Samson. Yaani bajeti ya nchi inaandaliwa, kila raia atoe kodi, alipe kodi, wanatafuta kumuua mtu huyu. Walipomkamata kwa kuwa wanatafuta kujua asili ya nguvu yake, walichoanza ni kumtoboa macho. Niliwaambia Ijumaa walimtoboa macho kwa sababu gani? Ili apigwe bila kujua mapigo yanakotoka. Kwa sababu waliojua huyu anaweza kuwa na nguvu akatupiga tena, anaweza akatupiga. Nguvu zinaweza zikamrudia akaanza vita akatupiga. Lakini hata nguvu zikimrudia ni kipofu, haoni, atatufanyaje? Tutakuwa tunampiga, tunamkimbia, tunamzunguka, tunapiga, tunakimbia. Hata nguvu zikimrudia kwa tunamtoboa macho. Kwa kanisa limetanguliwa kutobolewa macho. Shetani anajua hata wakiwa na nguvu lakini hawana macho, hawaoni. Ndio maana unarogwa kila mahali na huoni wala umefichwa, hujui yanakotokea. Wanaokutendea mabaya ndio hao unaoshinda unacheka nao, unagonga nao tano. Hauna macho ya kiroho ndio wabaya kuliko mtu mwingine yote. Hao unaokesha nao hao ndio uliowafanya marafiki, ndio wanaokuletea madhara. Bahati mbaya huna macho, huoni, umekaa nao kabisa mnagonga tano. Lakini ungekuwa na macho ungeshajua kwamba kuna tahadhari iko hapa. Na ndicho shetani anachodili nacho sasa ndani ya kanisa, kupofusha macho wasione. Siku hizi hawaoti hata ndoto, na wakiota wanasahau. Hata zile ndoto zilizokuwa unaota zinapapasa taarifa, ni kama zinakupa taarifa fulani. Siku hizi hauna. Shetani amepofusha, hataki uone wala ujue chochote kinachoendelea ili upigwe vizuri. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema Bwana nirejeshe macho. Baba nipe uwezo wa kutambua mambo. Sema Mungu nipe uwezo wa kuona. Wanaonidhuru wananizuru kwa kuwa sioni. Bartimayo alipoligundua hilo jambo, Biblia inasema alikuwa akiomba fedha, alikuwa amekaa barabarani anatafuta msaada. Aliposikia Yesu anapita mahali pale, hakudili na mambo ya msaada wa macho, hakushughulika na mambo ya kuomba hela. Biblia inasema aliposikia Yesu anapita, aliuliza ni nini kinachoendelea, mbona nasikia fujo na watu ni wengi wanapita hapa? Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita barabarani kwako. Ni Yesu. Akapiga kelele akasema, unirehemu Yesu mwana wa Daudi. Akapiga kelele mpaka zikasababisha taharuki pale. Wakamkamata wakamzuia. Bwana, hebu heshimu mkutano wa Yesu bwana. Kelele zimekuwa kubwa, kaa chini. Yesu akasema kama ndo hivyo, kama ndo mnataka niheshimu kwa design hizi za kunizuia nipige, ndo nitavuruga kabisa. Akaongeza sauti akapiga kelele, Yesu nitetee, nihurumie, unirehemu Yesu mwana wa Daudi. Yesu akasema bwana, hebu msikilizeni. Hebu mleteni hapa. Yesu Biblia inasema akafanyaje? Akalichukua vazi alilokuwa amejivika la kimasikini la kuombea hela, lile vazi chafu, akalitupa. Maana yake akaukataa umasikini, akaikataa laana ya umasikini, akalivua lile vazi akalirusha huko, akakimbia. Hajui anakokwenda. Alipofika mbele ya Yesu, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nipewe kuona. Hautaki hela? Hautaki dhahabu? Mbona ulikuwa umekaa hapa unaomba? Nataka nipewe kuona. Nataka nipewe kuona. Kuna mambo nayapitia, hata ungenipa hela nayapitia mateso kwa sababu sioni, sina macho. Yesu, hata ukinipa hela zitanisaidia, nipewe kuona. Mwambie Bwana akupe kuona kinachoendelea kwa siri katika ulimwengu wa roho. Bwana akupe kuona, na mimi naachilia neema hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Pokea macho ya kiroho. Bwana akupe macho. Na iwe agenda muhimu 2026 kuanzia mwezi wa 7, fanya vurugu kweli kweli. Mwambie Baba nipe macho, nipe kuona, nipe kuona. Waone hao wanaokuroga, wajue. Hao uliowaamini umeweka karibu sio watu wema. Waskani. Mwambie Baba nisaidie kuwaskani hawa, niwajue vizuri kama ni watu sahihi au tatizo. Waskani wanakuchekea hapa lakini ndani hakuna kicheko. Ndani kuna madhara makubwa sana. Si kama unanielewa. Nasikia Bwana amenipa ujumbe wa agano la maongezeko. Siku chache kabla sijaondoka nilikufundisha kwa habari ya roho ya maongezeko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Hebu sema nitaongezeka. Bado hujaongea kwa sauti, sema nitaongezeka.
katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi ninakuombea, kama kuna maombi ninayoomba maishani mwangu, namwambia Bwana, ni afadhali unipe watu wachache lakini walio na maongezeko. Wameongezeka kiuchumi, wameongezeka kiroho, wachache wenye nguvu ya uchumi, wachache waliobarikiwa, wachache mashujaa, wachache wasiokuwa kawaida. Bwana anipe watu walioongezeka katika jina la Yesu. Wangapi wangependa Bwana waongeze maradufu katika jina la Yesu? Na mimi Bwana nanihimiza, nalo neno la kinabii kwako leo. Ninatabiri juu ya mifupa mikavu. Enyi mifupa mikavu, Bwana amekusudia kuwainua. Mtageuka jeshi la baraka, mtageuka jeshi la mafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika damu ya Yesu aliye hai. Haijalishi ni mifupa mikavu kiasi gani, lakini Bwana ananiambia nitabiri juu ya mifupa, nihimize baraka juu ya mifupa. Hii mifupa itageuka jeshi la baraka katika jina la Yesu. Ni kweli inaonekana kama mifupa mikavu, lakini nitainuka kama jeshi. Nitainuka kama jeshi la mafanikio. Jeshi na hapa, hebu sema na hapa. Sema kwa jina la Yesu na hapa. Nitainuka kama jeshi la baraka. Wanaokutazama leo na kukudharau, wacha wakutazame vile wanavyotaka wao, lakini Baba atakugeuza kuwa jeshi la baraka. Na nataka nikwambie, watakusalimia kwa heshima. Kuna namna watakuja kwa lugha zilizonyooka katika jina la Yesu aliye hai. Aliye na imani peke yake na aseme amen. Mwanzo ile sura ya 38 mstari wa 27. Biblia inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono. Mtoto mmoja akafanyaje? Akatoa mkono. Mzalisha akautoa uzi mwekundu, akaufunga mkono wake. Maana mtoto huyu mapacha wa kwanza ameitoa mkono, mkunga, wakati huu tungesema mkunga, si ndio? Akachukua uzi akamfunga, akasema sasa huyu ndo mkubwa, huyu ndio atakuwa mtoto wa kwanza. Anasema ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono. Mzalisha akautoa uzi mwekundu, akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka wa kwanza, kwa maana yake huyu ndio kulwa, huyu ndio wa kwanza. Ikawa aliporudisha mkono, yani ghafla mtoto akarudisha tena mkono ndani. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mbona umepita kwa nguvu wewe? Mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Pelezi. Mchapie Yesu makofi ya sifa. Kuna Pelezi ninamuona hapa, sema amen. Nasalimiana na Pelezi mchana wa leo katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya nguvu na iniandame. Sema roho ya nguvu na iniandame. Roho ya kupita kwa nguvu na iniandame katika jina la Yesu aliye hai. Aliye wa Bwana na piga kelele, piga kelele, sema amena, sema amena, sema amen. Sikiliza, kuna mtu aliyemtarajia katika familia yako kwamba ndiye atakaye kuwa baraka ya familia. Kuna mtu aliyemtegemea kwamba huyu hata tukimtazama hatuoni mafanikio, kwanza hajasoma, kwanza hana hili. Hawakukuweka kwenye hesabu, haumo kwenye hesabu, hata familia haikujui. Lakini nataka nikwambie, kwa kuwa umepita kwa nguvu, yeye waliyezani kwamba ni wa nyuma nyuma, yeye waliyezani kwamba ni wa nyuma nyuma, wakamwekea alama mwingine. Kuna waliyemwekea alama ya utajiri, ila wewe hawakukuwekea. Kuna waliyemwekea alama ya mafanikio, wakaona kwamba huyu ndiye anayeweza kufanikiwa, huyu ndiye anayeweza kuongezeka. Lakini huyo mwingine aliyebaki nyuma nyuma hawezi kwenda popote. Mara ghafla mambo yamebadilika. Nasema mara ghafla mambo yanabadilika. Leo nataka Bwana kubadilishie mambo katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Yeye waliyekuwa wanamtarajia na yeye wasiyemtarajia kabisa, ghafla asiyetarajiwa ametokea kuwa wa kwanza. Na mzalisha anashangaa, hata yule mama mwenye kuzalisha anastajabia, anasema huyu sio kawaida, mambo ya nguvu yako juu yake, maana ametokea ghafla. Hebu sema ghafla. Sijasikia, sema ghafla. Ninakuja kama mwali wa moto, ghafla ninakuja kwa kishindo. Ghafla Bwana anamuinua mtu hapa, ghafla mtu anaongezwa daraja. Oh my God, my Lord, anarama masakari ya bakoria. Nimesimama kwa neno la Bwana. Roho Bwana yu juu yangu, ninayo nguvu ya Mungu mahali hapa. Oh, ninasikia upako kama nini, kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye aliyepelesi mahali hapa na aseme amena. Ninayo roho Bwana mahali
mahali hapa, wala si mimi, lakini ni Kristo hapa. Kuna mtu leo atapita mahali walikomzuia asipite. Kuna mahali waliweka vizuizi, waliweka belia, waliweka kuta za uzuizi. Nataka nikwambie utapita kwa nguvu. Watajiuliza alipita saa ngapi? Oh my God, my Lord. Sikarapasete rimamanderika yabasaka rimasetete. Kwa jina la Yesu aliye hai, Roho ya Bwana ikupe kupita leo katikati ya waganga, leo katikati ya mizimu, leo katikati ya wachawi, kwa jina la Yesu aliye hai. Manora basaka ripasete rimasaya na riabakoria, katika jina la Yesu. Sika. Sante Yesu. Sante Yesu. Haukutegemewa katika familia, haukutarajiwa katika familia, haukupangiwa, hata hawakuwazii katika familia, lakini ghafla Daudi anainuliwa. Daudi waliyemtuma aende akachunge kondoo, kwa sababu hawamzui, hawaoni kwamba anaweza kuwa mkubwa kwao, hawaoni kwamba anaweza kufanikiwa. Daudi wamemtupa akachunge kondoo, ghafla anapita kwa nguvu, ghafla amewatangulia, amegeuka kuwa ndio mfalme wao. Oh my Lord, my God, katika jina ayandariabasia, kwa jina la Yesu aliye hai. Namtafuta mtu wa imani. Sakarababasa. Sante Yesu. Sante Yesu. Roho ya kupita kwa nguvu mahali hapa. Umezaliwa kwa namna ambayo hawakutarajia. Walikuweka wanyuma. Kuna watu ambao wamewekea alama, wanaamini wao ndio watakaopita, wanaamini wao ndio watakaofanikiwa, wanaamini fulani na fulani ndio atakayeweza. Nataka nikwambie ni wewe. Wao walitazama kwa macho ya kibinadamu, lakini Bwana ametazama kwa macho ya rohoni. Anasema sio huyo mliyetegemea, yule mliyemdharau ndiye atakayeinuka, yule mliyemkataa ndiye atakayesimama, yule mliyemkataa ndiye atakayefanikiwa. Oh my Lord, ikasaya rikatarabaseke, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba akuweke juu, Yesu akufanye kuwa lango la familia. Nasema na mtu mmoja aliyoko hapa. Parabasakarapa ya karamamane ya manori ya basata kandari ya bakori kandari ya bate ribasaka omanarabosia, kwa jina la Yesu aliye hai. Oh my God, my Lord, ya basakarabakoria, katika jina la Yesu aliye hai. Mambo ya nguvu ya kufuate. Nasema na nabii na mtu mmoja aliyoko hapa, mambo ya nguvu ya kufuate. Mambo ya nguvu ya kufuate. Roho ya nguvu ikufuate. Roho ya kushinda vita ikufuate. Roho ya maongezeko ikufuate. Roho ya baraka ikufuate. Roho ya neema ikufuate. Roho ya mema ikufuate. Roho ya mema ikufuate. Roho ya mema ikufuate. Roho ya nguvu ikufuate. Roho ya baraka ikufuate. Roho ya Bwana ikufuate. Roho ya Bwana ikufuate. Roho ya Bwana ikufuate. Roho ya Bwana ikufuate, katika jina la Yesu aliye hai. Mambo ya nguvu. Oh my God, ya masaka rikandarababa o manderi ya masaya karabakoria nerebosia, katika jina la Yesu. Kuna mtu anakwenda kuinuliwa mchana wa leo. Kuna mtu atatoka mahali hapa maisha yake yamebadilika. Kuna mtu anakwenda kubadilishwa maisha leo. Roho ya nguvu ikufuate. Haijalishi ulidharauliwa na watu wote, haijalishi wamekuweka nyuma katika mambo yote. Oh, Baba atakusaidia kwa namna ya ajabu. Utatokea kwa wa kwanza. Walikudharau, utakuwa wa kwanza. Hawakutegemea kuona mema kwa Yusufu. Hawakutegemea kwamba Yusufu atakuja kuwa mfalme wao, lakini ghafla Yusufu anawatangulia mbele. Hawakumtegemea Daudi, lakini ghafla Daudi anageuka. Wakati wote Bwana huwa anamweka mtu wa familia, wakati wote
wote Bwana huwa anamwandaa mtu aliyedharauliwa, huyo anageuka kuwa kichwa cha familia. Oh my Lord, my God. Wakati wote Bwana huwa anamweka mtu aliyedharauliwa, mtu aliyekataliwa na familia, Bwana huwa anamfanya kuwa ndio kichwa cha familia. Nasema Bwana kufanya kuwa kichwa, wewe uliyekataliwa, wewe uliyedharauliwa, wewe aliyekuona ufai, wewe ugeuze kuwa kichwa cha familia. Oh, rikarama sikirika noriba yandoria karianderebosaya. Asante Baba, mwinua wanyonge, mwinua wanyonge yuko hapa, mwinua wanyonge, mwinua wanyonge. Jesus. Oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Usidharau mwanzo wako mdogo, usiudharau mwanzo wako mdogo. Usitishwe na vita iliyoko mbele, usitishwe na wanaokutangulia, usitishwe na waliotangulia kuonekana wa mbele. Bwana hugeuza, Baba hubadilisha. Usitishwe na wanaopewa sifa kwamba wao wametangulia. Jehova hubadilisha mambo, Mungu huwa anageuza mambo. Oh, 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 oh. Simon darabasaka ikanaria bakoria darabasata rimamano saka rikasaya daria bakoria mani oribo orikarabasaya. Glory Jesus Christ our Savior. Nataka Bwana ishangaze dunia, Bwana akaishangaze familia yako, Bwana akawashangaze wanaokudhihaki, Bwana awashangaze wanaokudharau, waliosema huolewi ghafla mambo yabadilike. Kabla wao hawajavaa shela, we Bwana akuvike shela. Waliosema huyu kwake ndio haiwezekani, mbona kwake hakuna namna. Mungu abadilishe mwelekeo katika jina la Yesu. Kitabu cha Isaya anasema, Isaya ile 43 mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya. Tazama neno hili, neno la kinabii. Bwana anakwenda kutenda neno jipya. Nasema upokee unabii huu ni wa kwako. Nasema na mtu mmoja aliyoko hapa, pokea neno hili, neno la Bwana. Huu ni unabii unaokuhusu. Bwana anasema na maisha yako. Anasema tazama nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasema wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji ya jangwani. Mungu akupe neema ya kupita kwa haraka. Pita tu kwa haraka, pita kwa haraka, pita katikati yao. Ile roho iliyokaa ndani ya Kristo Yesu ndio roho inayokaa ndani yako. Roho ile iliyokaa ndani ya manabii ndio roho inayokaa ndani yetu. Ile roho iliyokaa ndani ya Kristo, mwanamke usijidharau, roho ile iliyokuwa ndani ya Bwana wetu Yesu ndio roho inayokaa ndani yako. Roho ile iliyokaa ndani ya manabii
upesi, kupita kwa haraka. Hiyo roho inakaa ndani yako. Roho ile ile iliyomsaidia Yesu kupita katikati ya maadui zake ndio roho inayokaa ndani yako. Simama juu, nataka umwamini Bwana na kwenda kukufungua sahihi katika jina la Yesu. Simama juu tu, ukiweza kunena kwa lugha nena kwa lugha, ukiweza kumwamini Bwana mwamini Bwana, ukiweza kung'ang'ania jambo hilo, ukiweza kumshukuru Bwana mshukuru Bwana. Mwambie Baba, nakushukuru kwa neno la kinabii, nataka moyo wako utaharuke. Bwana, utaharakisha moyo wako. Mwambie Bwana, hili ni neno la wakati, hili ni neno linalonihusu. Ni kweli mimi ni mtu niliyeachwa, ni kweli mimi ni mtu niliyedharauliwa, ni kweli mimi ni mtu nisiyetegemewa, hata familia hainitegemei, wamenitenga, hawanioni wa thamani. Lakini Bwana umesema, wewe Bwana uliyemfanya Pelesi, oh my God, my Lord, mambo ya nguvu na yazaliwe ndani yako. Na mimi leo nasikia kuiachilia roho ya nguvu, roho ya mambo ya nguvu, roho ya mambo ya nguvu, roho ya mambo ya baraka, mambo ya baraka, mambo ya ushindi, mambo ya neema yatokee ndani yako. Roho ya Bwana iko hapa, na mimi naliona wingu la Bwana liko katikati yetu. Tayari Bwana ameyafumbua macho yangu. Yesu ameyafumbua macho yangu ya rohoni. Naliona wingu la Bwana limeshuka hapa, na uona uwezo wa Bwana mahali hapa. Oh my Lord, kasaya likanari abakori andirimosika yandarababa ndori ya masata nibasaka. Oh my Lord, kasiki. Naliona wingu la Bwana mahali hapa. Waliona macho ya kuona na waone katika jina la Yesu aliye hai. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Baba.